Ipeni finye ndani Sukuma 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 Ni tamu tamu kuliko nyama pilau lau sitaki tena mashavu shavu zitanenepa yani mnakula hivyo lipeni nyumba basi nipe chance moja usidhani sikufikiri mkubwa nyumba yako nitalipa naomba nipe wiki mbili nilimpa 200 akasema yeye hataki na nyumba inafanana kama cho mikoto ni masaki na ishingi bila wasi napakana na wasafi diamond acha utoto master acha utoto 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 ntalipa kesho acha utoto